Apo? Wanjiru, nafanya kazi ya matunda, nimefanya for 8 years. Matunda na wadisi kama kitambo, imekuwa very expensive in the market. So, tunaendelea tu hivyo tu, hakuna customer wengi, moja moja. Bibi kwa day naweza kata paipai ikiwa full kubwa, naweza kata moja. Zamani tulikuwa tunakata more than one. Pineapple pia, nakata mbili, tatu, so hakuna kazi. Na matunda pia imekuwa bei kali. Shamba yangu nimeiweka Nairobi, opposite Nairobi Hospital, Upper Hill. Hapo ndio nimelocate juu kwa sababu ya hospitali matunda inaendanga kama hii packaging inaenda unapelekea mgonjwa as a gift na anafurahia sana. Lakini wakati huu wa corona ni kama wataki basket matunda za basket ziingie, so hatuuzi mingi. Kitambo tulikuwa tunauza more than 10 per day those packaging. But nowadays naweza uza moja ama ukosa. Kama hii ikiwa hivi tunauzanga 300. Juice kama hii breaded. Hapa kuna maembe, kuna avocado na kuna beetroot na popo ya 150. Maembe print pia ni 150. Mango peke yake tunauzanga 50 ama 40 depending na customer. Apo tatu tunauza 100. Hii ni ambao ni ya 20 bob. Pineapple kama hii kubwa naweza uza 300 ama 250. Bei ya mwisho ni 250.